aka eneka ninakupendaga. Una, the only thing I have in my life is you. Asichomeka nyavuni kwedaga. Wacha penzi kama moto. Tukomeshe hao wanopenda choko choko. Na penzi kama bia nileweshe. Ubaki na mia nibebeshe. Mimi naitwa Hossiana Michael Samuel Mchombe. Ni mtoto wa Mr. Michael Mchome na Rudiaeli Elimisafi Mbarai Mtera. Kwenye familia yetu tumezaliwa 10 tukiwa na wakaka wawili na dada 7 na mimi ni mtoto wa 10 kwenye familia hiyo ya Mr. and Mrs. Michael Samuel Mchome. Komitati simama na mwe ninge makagi little papi niambie watakwa sijui ni kukunya nyagi imitati tukaimalize chumba kisha tumasaji tukonge maji. Hey, you my beautiful angel, African baby, sweetie sweet man. Lari wangu anapenda sana vitu vya asili. Anapenda sana. Na akipewa nafasi huwa anaitumia vizuri. Na kwa namna hiyo au kwa maana hiyo nikatamani nikawaza niende wapi nikatafute zawadi yake, na kutokana na vitu anavyovipenda nikawiwa kuja sehemu hii ya sanaa kuja kumwangalizia kitu ambacho atakipenda, atakifurahia, na siku zote akikiona atakumbuka siku yetu, lakini pia nitagusa moyo wake kutokana na vitu ambavyo yeye anavipenda. Na nikaona vitu vingi vizuri hapa vya asili vimenivutia, na nina imani hata yeye kitokea siku akaniambia nimpeleke sehemu nikamleta hapa atafurahia. Nimeona mashati mazuri ya asili, nimeona vinyago vizuri vya asili, na nikavutiwa na kinyago kimoja kutokana na kabila langu, mimi ni Mpare. Na siku zote wamezoea kututania Wachaga kwamba sisi Wapare tunakula ugali na picha ya samaki, na kwa sababu yeye ni Mchaga mimi ni Mpare, kwa ajiandae siku moja tutakula kwa kupitia hiki kinyago cha picha ya samaki, na maisha yataendelea. Majirani ya watu jua kama tumelala njaa au tumekula ugali bila mboga. Kwa hiyo jipange, tutatonga na budget. You beautiful angel, Tanzania baby, sweet sweet man. Sisi ni Wapare.
Wapare wa Same Mtwana Chome, kijiji kinaitwa Chome. Kwa kipekee kusema kweli napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametutoa mbali mimi na familia yetu, lakini pia maisha binafsi. Kwa kweli bila yeye sijui kama ningekuwepo hapa leo na hivi nilivyo na hapa nilipofika. Kwa kweli yeye ni Ebeneza. Pili, napenda kuwashukuru wazazi wangu Mr. and Mrs. Michael Samuel Mchome, ambao kwa sasa Mungu tayari alishowatoa, walinizaa, walinilea mpaka Mungu alikopenda waishie hapo kunilea. Na baada ya hapo akanipa wazazi wengine Mr. and Mrs. Amani, Elinirisha Msuya na mke wake mpendwa Upendo Michael Mchome, ambaye ni dada yangu, ambaye alinichukua baada ya mama yangu kufariki na akaishi na mimi mpaka leo hii niko hapa ni kwa malezi yake. Kini pia napenda kushukuru dada zangu wengine kwa sababu Dapendo hakunilea peke yake, walinilea wote kwa umoja, kwa ushirikiano na kwa upendo mkubwa sana, kiasi kwamba sikuwahi kuona kama napungukiwa chochote na popote kwa kukosa wazazi, kwa sababu Mungu aliwanyanyua wao wakawa wazazi, wakawa madada, wakawa marafiki, washauri, walimu. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa zawadi kubwa alionipa, kuwa na dada wengi wazuri wenye upendo na umoja na mshikamano, na kaka zangu pia. Vile vile napenda kuwashukuru kamati ya maandalizi ya send-off yangu hii ya leo chini ya mwenyekiti wao Mr. Gaspar Mwanga. Napenda kuwashukuru sana kwa sababu mmetoa muda wenu, mmekaa vikao vingi sana kwa ajili ya kuhakikisha siku yangu hii ya leo nzuri inafanikiwa na inakuwa kwa uzuri huu ambao leo tumefikia na tunauona na tunaufurahia. Lakini pia napenda kushukuru wageni waalikwa. Kwa kweli bila ninyi leo tusingekuepo hapa hivi tulivyo, kwa sababu mmetuwezesha kifedha, kiushauri, lakini pia kwa sadaka yenu ya muda kuwepo mahali hapa pamoja nami kuifurahia siku yangu hii ya leo ambayo kiukweli haitarudi tena maishani, lakini mmeniwezesha nikawa na furaha. Asanteni sana, sina cha kuwalipa, Mungu pekee ndo atawalipa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo huu ni usiku wangu, usiku wa Hossiana. Karibuni tule, tunywe, tucheze, tufurahi, maana haitojirudia tena. Na nitafurahi nikiburudika na nikicheza nikila pamoja na ninyi. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa zawadi, zawadi ambayo amenipa ya Hiller Hoffen Senyaeli Kileo, mume wangu mtarajiwa. Namshukuru Mungu kwa zawadi hii, lakini pia napenda kumshukuru na yeye mwenyewe Hiller kwa kunichagua mimi. Najua kulikuwa na wengi, ila kati yao wengi akanichagua mimi. Namshukuru sana na namuahidi sitomwangusha na hatojutia kunichagua mimi. Na sana sana napenda tumtukuze Mungu pamoja kupitia maisha yetu, upendo wetu, na ukae kioo watu wanaotuzunguka wakamwone Mungu kupitia sisi, lakini pia wakatamani kuwa kama sisi. Kwa natamani tukawe kioo, tukawe baraka kwa familia zetu
na kwa jamii na kwa kanisa kwa ujumla. Na kiukweli alikuwa rafiki yangu, ni rafiki yangu na natamani awe rafiki yangu siku zote za maisha yetu, na ninampenda sana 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 sana. Nampenda siwezi kuelezea, na naamini anajua nampenda, na namwahidi nitampenda siku zote za maisha yao. You're my beautiful angel, African baby, sweetest sweet man. You, beautiful angel, Tanzania baby, sweetest sweet man. Nimeona shati zuri sana jeusi la asili, na anapendeza sana akiwa in black kwa sababu yeye ni mweupe, anang'aa. Kwa akivaa black anang'aa zaidi, na mimi nikimuona kiukweli wakati mwingine nahisi changanyikiwa. Kwa hiyo nimemchukulia, na naamini siku akivaa nitafurahi sana na nitaikumbuka hii siku yetu. Na niwadokeze tu kitu kidogo, Larry ni mtu mmoja mjanja, mtoto wa mjini, anajua kupenda, anajali, anathamini, mpole. Nikitaka kumwelezea kiundani, kiukweli tutakesha sana. Ila nampenda sana na nafurahia maisha yake jinsi yalivyo, na Mungu atusaidie awe hivyo siku zote za maisha yake. I wish I could give you everything, cars and mansion you want, oh baby, yeah. But love is the only guarantee, the gift I have in my heart, oh, oh yeah. Washa penzi kama moto, tuokomeshe wanaopenda choko choko, na penzi kama bia nilewe.